Una shida ya kuondoa kitambi na mafuta mwilini? Una tatizo la uchafu katika mirija ya uzazi inayoweza kupelekea kukosa kushika mimba kwa wakati? Sasa unaye mkombozi. Cell Cement ni dawa bora kutoka Fabergate Santalium Clinic. Mtazamaji wa TV 51. Hii ni Leo Magazetini, ambapo kwa muda mchache tunapata kukushambulia habari zilizopewa uzito katika magazeti mbalimbali. Ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa Cell Cement, dawa ya asili kutoka Fabergate Sanitarium Clinic. Jina langu ni Mskills Buldan, ungana nami nikukuhabarisha na magazeti mawili hapa, ambapo ni Nipashe Mambo ya Jamii na Tanzania Daima Sauti ya Watu. Vichwa vilivyopewa uzito ni Masha Rumande hatima yake leo, uchaguzi, waziri wa zamani wa mambo ndani jana alionja chungu ya dola baada ya kukamatwa na kulazwa ndani. Habari ipo ukurasa wa 12. Pia vile kuna habari ya ikimuonyesha Lowassa akiwa ndani ya daladala, ambapo chini yake imesema mgombea urais wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kupitia umoja wa katiba wananchi UKAWA, Edward Lowassa akiwa amekaa kwenye daladala inayofanya safari zake kati ya Gongo la Mboto na Chanika jijini Dar es Salaam wakati wa ziara yake ya utafiti kutaka kujua tatizo la usafiri wa umma ili kutatua ufumbuzi iwapo atachaguliwa katika nafasi yake Oktoba 25 mwaka huu. Lowassa anzia katika daladala, ndio habari hicho chenyewe, habari iko kurasa wa 8. Yaliyomo kuanzia kurasa wa 2, aliyekatwa Chadema kugombea ubunge CUF. Aliyekuwa mgombea ubunge wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema katika jimbo la Itilima mkoa wa Simiyu, Martin Makondo, habari ni ukurasa wa 2. Habari nyingine, Tanzania hatarini kukumbwa na El Nino. Nchi za Afrika Mashariki na Kati ikiwemo Tanzania zipo na wasiwasi wa kukumbwa na mvua wa El Nino, habari ni ukurasa wa 2. Mkapa aduaza wengi, ukurasa wa 33. Maana ya mpumbavu: moja, mtu anayeshindwa kuelewa jambo hata akielezwa. 2, juha, fala, zuzu, bumbumbu. Maana ya lofa: moja, mtu anayezurura zurura asiye na kitu wala kazi. Hicho ni chanzo cha Kiswahili katika kamusi Kiswahili sanifu. Dr. Shein afunika Zanzibar wakati akichukua fomu ya kutetea nafasi yake, habari ipo kurasa wa 3. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa 2 unaanza na habari, picha inamuonyesha mheshimiwa mgombea urais kupitia chama cha mapinduzi, mheshimiwa Dr. John Magufuli akizungumza na wananchi wa Mpanda katika viwanja vya Azimio jana, ikiwa ni mwendeleo wa mkutano ya kampeni kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Juu yake naona imeandikwa naomba kura zenu. Habari nyingine, aliyekatwa Chadema mgombea ubunge CUF ajaza na kurejesha fomu chini ya ulinzi wa polisi. Vile kuna habari inasema Tanzania hatarini kukumbwa na El Nino, na habari nyingine ni ACT Wazalendo yapata pigo Morogoro. Nyingine ni kesi kuchoma kituo cha polisi Bunju kuendelea leo, na hukumu ya kesi ya EPA dhidi ya kina Maranda yapigwa kalenda. Kingia ukurasa wa 3, naye imeanza tena na picha ambayo inaonyesha umati wa wanasiasa wakiwa wamenyanyua kofia. Chini yake caption inasema umati wa wafuasi na wanachama wa Chadema wa chama cha mapinduzi CCM wakimunga mkono rais wa Zanzibar Dr. Shein wakati akizungumza na wananchi na wana CCM katika mkutano hadhara Kibanda Miti mjini Zanzibar hapo jana. Dr. Shein afunika Zanzibar, asema madai ya Maalim Seif kuwa aliibiwa kura katika uchaguzi zilizopita hayana msingi. Wanafunzi 180 walazwa kwa kuharisha kutapika. Zaidi ya wanafunzi 180 wa shule ya sekondari Carmel manispaa ya Kigoma Ujiji wamelazwa katika kituo cha afya Ujiji kwa ugonjwa wa kuharisha na kutapika. Na habari nyingine ni JK unatuachaje, zimebaki siku 61, mwendelezo wa countdown ya siku za kuelekea uchaguzi. Vile nikiwa nimekamata gazeti la Mtanzania Daima Sauti ya Watu, vichwa vya habari vinaanza: Lowassa mwendo wa daladala, aacha gumzo Mbagala Gongo la Moto,
habari kwa ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Pia kuna habari picha ambapo inaonyesha mheshimiwa Lowassa ndani ya daladala Gogoresi kupitia chama cha demokrasia Edward Lowassa akilipa nauli kwa kondakta wa daladala na anafanya safari zake katika ya Gongo la Mboto na Chanika jijini Dar es Salaam alipotumia usafiri huo kukagua kero za watumiaji wa daladala jana. Habari nyingine ni Mkapa aitibulia CCM, habari kamili ukurasa wa 2 na wa 3. Vile vile kuna habari ya kikatuni hapa tutapitia baadaye. Tukiendelea ukurasa wa 2 ni makala ya Mkapa aitibua CCM na kuna habari nyingine boda boda wafunguka. Saa 48 baada ya CCM kuzindua kampeni zake huku kikijinadi kuwa wameendesha bodaboda nchini, bodaboda wapo katika hali nzuri. Uongozi wa bodaboda mkoa wa Dar es Salaam umekuja juu wakisema hawamtambui kiongozi aliyetoa kauli hiyo. Habari nyingine, NEC kushughulikia pingamizi za wagombea. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema itazishughulikia rufaa za wagombea wote ambao hawakuridhika na uamuzi wa wasimamizi wa uchaguzi ambao wametupa pingamizi hizo. Hizo ni habari zilizopewa uzito katika magazeti ya Tanzania Daima na Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukirudi, Kennedy Philip anakuja na kuendelea zaidi. Endelea kusikiliza wamshukia Mkapa kwa kauli za kuudhi. Habari hii
ukurasa wa dano, Dr. Shein achukua fomu za Zanzibar. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa ndani inaingia sasa kupitia. Ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi inasema CCM yashinda majimbo matano. Songea, habari inatoka Songea na Tanga ambapo wakati kampeni ya uchaguzi mkuu zikiendelea, tayari CCM imepata wabunge watano waliopita bila kupingwa. Wabunge hao wamepita katika majimbo Nyamba mkoani Mtwara, Mlambo na Bumbuli Tanga, Peramiho Ruvuma na Rudewa mkoani Njombe. Hata hivyo, suala la Bumbuli na shughuli wa umoja wa kufaa dhidi yaliyokatwa katika tume ya uchaguzi NEC baada ya mgombea wa Chadema aliyeinduliwa kutoridhika na uamuzi huo. Endelea na habari hii katika gazeti la Mwananchi Tanzania ukurasa wa pili. Habari inayosema CCM yashinda majimbo matano, habari inatoka Songea na Tanga, ambapo mwandishi anaandika wakati kampeni za uchaguzi mkuu zikiendelea, watano waliopita bila kupingwa, wabunge hao wamepita katika majimbo ya Nanyamba mkoani Mtwara, Mlambo na Bumbuli Tanga, Peramiho Ruvuma na Rudewa mkoani Njombe. Hata hivyo, suala la Bumbuli linasubiriwa uamuzi wa rufaa ili iliyokatwa katika tume ya uchaguzi NEC baada ya mgombea wa Chadema aliyeinduliwa kutoridhika na uamuzi huo. Basi utaendelea na habari hii katika gazeti la Mwananchi Tanzania ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha basi la polisi linaposukumwa na watu baada ya kushindwa kuendelea na safari yake katika eneo la Kurasini jijini Dar es Salaam. Katika ukurasa wa tatu gazeti la Mwananchi kuna habari inayosema wasomi wamshukia Mkapa kwa kauli alizozungumza. Lakini pia katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania ukurasa wake wa tatu, Magufuli ahidi pesa kwa pesa. Kuna habari picha inamuonyesha mgombea mwenza wa CCM Samia Suluhu Hassan akiwa amekumbatia kishanga alipotembelea wodi ya wazazi katika zahanati ya Hedaru jimbo la Same Magharibi mkoani Kilimanjaro jana wakati akifanya kampeni. Habari hii ipo katika ukurasa wa tatu gazeti la Mwananchi Tanzania. Baada ya muda mfupi tutarudi hapa kwa ajili ya kuchambua vibonzo vya kwenye magazeti haya. Tumerudi tena, naitwa M Skills Burudani, nipo na sasa tuingie katika uchambuzi wa vibonzo ambapo nimekamata gazeti la Nipashe ambapo mwenzangu ana gazeti la Mwananchi. Mwananchi kama kawaida vibonzo kipanya kifanya mkubwa ameonekana ana mawazo makubwa, anawaza kimbwa huko pembeni. Unaona kuna mgombea mmoja wa chama fulani, pengine wana mgombea mwingine wa chama fulani. Wewe nafikiri CCM na Chadema kama kawaida. Huyu anasema kwa maendeleo ya kweli kwa upande wa CCM, kwa upande wa Chadema anasema kwa maendeleo ya uhakika. Alafu huyu anafikiria wazungu wanasema think it loud. Anafikiria kwa sauti. Cha mchu wa mpya na mchu wa zamani, yupi ni afadhali? Ili mchu wa mpya na mchu wa zamani ni yupi? Anyway, na mimi bana hapa kwenye gazeti la Nipashe mambo ya jamii. Katuni hiyo ndio na Julius, you know, Julius inaonyesha kuna milango minne ipo wazi. Ambayo ni mmoja ni wa Chadema, NMD, NCCR na CUF. Yeah, wao wamezigeuza lakini ndio hivyo na ya kusudia. Katikati bana kuna red carpet ambapo mgombea mmoja amevaa shati la kijani. Sasa nafsi hiyo pia kama ni chama, bajeni wewe lengo zima. Alafu inaonekana anajiuliza amebeba briefcase mbili. Sasa nadhani anajiuliza sijui sielewa kwamba ni ufadhili labda amchomoe mtu yupi katika chama kipi. Anaonekana ana maswali mengi. Ana maswali mengi. Ama sijui kwamba naye mwenyewe kachanganyikiwa anataka kuingia chama kingine. Na ila basi ndio haya kwenye uchambuzi wa katuni. Basi baada ya muda mfupi tutaanza kujia kuchambua habari ambazo zipo kwenye magazeti haya tuna. Yote ukiangalia kabisa kitu kikubwa nazungumzia Lowassa aibua style mpya ya kampeni. Lakini sio mpya. Lakini kwa kipindi hichi. Lakini tuseme ametoa mpya. Ametoa swala yeye kupanda daladala. Sio jambo la kawaida kabisa. Lakini unadhani labda unachukulia hili swala lake zima la Lowassa kupanda daladala. Unajua swala hili Yesu hawezi kulifanya. Sio kwa kulifanya, alifanya Kenyatta alipanda pikipiki, ndio Kenyatta alifanya Cameroon alikuwa anawaifu mtu anapanda train na kama hivyo. Kwa hapo
wanasema nadhani kaida yao kujaribu kutumia mbinu fulani za kuwadaa dawa wananchi kuonekana kwamba wako nao, lakini mwisho wa siku baada ya hapo hawakumbuki kunyima. Na usisahau mheshimiwa rais kwa sasa hivi Dr. Jakaya Kikwete na shetembea kwa nguvu kwa kari yako. Nakumbuka akatoa namba ya simu kwa watu wapigie ili kama wanaelewa. Sio vitu vya mchezo, unakuona namba ya rais bana anytime kuelewa utaratibu wake mzima. So tukiangalia swala zima la Lowassa kunani, kwanza niseme kwamba ni technique ujanja sana. Ukizingatia kwamba CCM jana yake ambayo ilikuwa Jumapili walizindua kampeni yao rasmi, inamaanisha kwamba headlines za magazeti, vyombo vya habari vyote vilikuwa vimefocus upande mmoja wa Magufuli. Lakini huyu jamaa ni mjanja sana. Sasa kesho yake asubuhi na mapema akaamka ili watu wasizungumzie na kujadili tena ile habari ya upande zaidi wake sasa hivi. Akaibuka na hili pia kupanda kwenye daladala, na kama unavyoona mimi nadhani nimefanikiwa kama hilo ilikuwa lengo lake. Na kusema kweli wa Tanzania na wameguswa na hili jambo. Kwa mfano conductor amefurahi sana, anaonekana ya na tukirindo na sio hivyo tu. Leo pia yupo barabarani, nafikiri ana left the letter. Alisema anaendelea na jela za kushtukiza na ingine. Sasa sisi tunatangaza ni mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Sasa Lowassa naye inaonekana amejinsi ya kucapitalize kutokana na hali nzima ile pale. Na kama ulivyozungumza kwamba lengo lake ilikuwa kama lengo lake lilikuwa kwamba kamanda attention ya watu wamefanikiwa kesi kubwa. Magazeti manje tulimuona hapo, unaona yote na picha yake mbele. Namna gani alipokuwa anazunguka jana katika jiji la Islam. Ambao kwa kitu kawaida tulitarajia kwamba sisi ingeendeleza ingeendeleza kishindo hapo mbele kuonekana, lakini yeye ameweza kuna nini. Lakini tofauti na kusifiki vitendo, mimi niseme moja. Inawezekana pia ni njia ya kutuhadaa. Lowassa ataendelea kuwa na daladala wakati atakuwa rais wa nchi. Ukisema kwamba ni njia ya kutuhadaa, naweza kukubaliana na wewe kwa maana nyingine, na kwa maana nyingine nikasema haiwezekani, kwa sababu atakapokuwa rais tayari ile mandate ile kwanza kuonekana kwa kawaida ni ngumu kidogo, kwa sababu anakuwa tayari ana nani fulani. Lakini kwa sasa hivi yuko na ni kubwa sana. Sasa kwa nini sasa hivi atuonyeshe? Rais ni Mtanzania mwenzetu na ni mwenzetu. Sawa. Kwa nini atuonjeshe wakati huu? Unajua ni kwamba mtu anayetafutia kwenye jua na watu wake alafu atugeuke gafu. Yaani kwamba huu ni muda wake. Huu ni muda wake. Tumwache afanye hivi. Lakini hiki kitendo mimi naona kama cha kutu. Ni moja ya siasa ni mbinu. Siasa ni mchezo. Ni mchezo wa kisiasa ambao unafanyika mara nyingi na tumeona ukifanyika mara nyingi. Tusitarajie kwamba kwa kupanda kwake daladala labda kitu fulani kikubwa kitabadilika. Picha hii unajua amejaribu kuonyesha nini? Yeye ni mtu wa watu, yupo karibu na watu wake. Anajaribu kutambua na kuelewa matatizo ya watu wake mmoja kwa karibu. Lakini sasa huu ukiniambia baada ya kuingia Ikulu basi yeye ni kukaa na kupulizwa na upepo wa baridi, kidogo itakuwa imenitatiza. But anyway tunamtakia mema kama mgombea, tunamtakia kila la heri. Kila la heri katika kampeni. Basi baada ya dakika nyingine chache za kufuata tutakuja kusoma habari za michezo ambayo imekuwa kwenye matokeo haya. Tumerudi tena na hizi habari za michezo ndani ya TV51 rafiki wa jamii. Hewa Kennedy. Kwenye habari za michezo tutapitia habari za uzito kwenye magazeti ya Mandeni na gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari za uzito inasema ni yangu nyingine aje. Na mimi gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kuna hiyo alafu kuna nyingine inasema beki mtogo Yanga Soccer Sports Club amfuata Adebayo. Mimi kwenye gazeti la Tanzania Fikra ya Kinifu kuna habari inasema ni Yanga bado sana Simba, habari kwa uzito kwenye gazeti la Tanzania Fikra ya Kinifu. Na kwenye gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Tanzania yule yule anyway. Julio aikomalia Simba na nyingine ni Stars yatua salama Uturuki. Basi kwenye habari kwenye gazeti la Tanzania Fikra ya Kinifu kuna habari inasema misambino kupatikana Septemba 4. Habari hii kutoka kurasa 31 ya gazeti hili la Tanzania Fikra ya Kinifu. Ngoja misambino. Basi jambo jipya ya jambo jipya. Ni sio baya. Tutarajia mambo mapya. Basi ni uchambuzi wa magazeti yaliyokuwa uzito kwenye kipindi cha leo magazeti kutoka TV51. Mimi naitwa
naitwa M-Skills Burudan. Usisahau kujipatia nakala yako ya magazeti na kupata kujua yaliyojiri zaidi. Usisahau pia kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube TV51, ama kutembelea Facebook, Instagram, na pia kututazama kwenye mtandao wetu ambao ni www.